Ninawakaribisha wanafunzi wa darasa la saba katika somo la Kiswahili siku ya leo ambayo ni tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 2020. Naam, siku ya leo nataka tunguzie aina ya virejeshi. Na katika virejeshi tutaangalia virejeshi aina tatu ambavyo ni kirejeshi ho, almaarufu unaweza kiita ho rejeshi. Kisha kuna kirejeshi hamba ambacho tutakiangalia kwa kina. Kisha nambari ya tatu tutaangalia kirejeshi D ambacho kwa jina jingine tunasema ni kirejeshi cha kusisitiza. Kwa hivyo bila kuharibu muda, nataka tuangalie kwa kina kirejeshi ho ambacho ni nambari ya kwanza katika orodha yangu siku ya leo. Kwa hivyo katika kirejeshi o tunasema ya kwamba utumika kwa njia mbili. Njia ya kwanza ni o ya hawali. Unaweza itumia kama ho rejeshi kuonyesha hawali. Mfano, tunasema ya kwamba hii o rejeshi ya hawali uja kabla ya kitenzi. Kwa hivyo inatokea kabla ya kuonyesha kitendo. Kitenzi ni tendo ambalo limetendeka katika sentensi. Kwa hivyo tunasema o ya hawali uja kabla ya kitenzi. Na nataka tuangalie mifano. Mfano wa kwanza unasema gari linalokuja ni lango. Kumaanisha ya kwamba linalo. Angalia lo pale, kuna o rejeshi kuonyesha kitendo kilitendeka. Linalokuja imekuja katikati, haijakuja mwisho. Ndipo tunasema kinakuja kabla ya kitenzi. Kitenzi ni kuja hapa na lo imekuja kabla ya kile kitenzi. Hivyo ndo tunasema o ya hawali uja kabla ya kitenzi chenyewe, kabla ya kitenzi. Kisha wingi wa sentensi yetu tunasema magari yanayokuja ni yetu. Kwa hivyo utasema umoja, gari linalokuja ni langu. Wingi, magari yanayokuja ni yetu. Kumbuke ya kwamba huwa tunasema kwamba kuna nafsi na kuna wingi wa nafsi. Nafsi ya kwanza huwa tunasema ni hangu. Wingi wa hangu tunasema ni hetu. Kisha nafsi ya pili huwa tunasema ni hako. Wingi wa hako ni henu. Kisha nafsi ya tatu tunasema ni hake, na wingi wa hake tunasema ni hao. Diposa unasema kitabu changu vitabu vyetu. Uwezi ukasema kitabu changu, vitabu vyangu. Hauwezi. Utakuwa hujaandika wingi wa sentensi hili. Utasema kitabu chako, vitabu vyenu. Uwezi ukasema kitabu chako, vitabu vyako. Hiyo ni makosa. Hapo ndipo tunasema wingi wa hako ni henu. Wingi wa hangu ni hetu. Na kisha nafsi ya tatu ambayo ni nafsi ya mwisho katika Kiswahili, tuseme ya kwamba kitabu chake, yeye, wingi itakuwa vitabu vyao. Si eti kusema kitabu chake, vitabu vyake. Hayo ni makosa. Na ukiangalia hapa katika sentensi yetu, tushasema hivi, gari linalokuja ni langu. Kwa hivyo hapa kuna nafsi ya kwanza, hangu, na tukasema wingi wake, magari yanayokuja ni yetu. Hiyo ni sentensi nambari ya kwanza. Kisha sentensi ama mfano wa pili twasema kitabu kilichoraruka ni changu. Cho imekuja kabla ya kitenzi raruka. Ndiposa tunasema ya hawali huja kabla ya kuandika kile kitenzi. Kitabu kilichoraruka ni changu. Wingi wa sentensi hile utasema vitabu vilivyoraruka ni vyetu. Kisha nafsi iko pale pale. Hangu etu. Katika umoja ni hangu, katika wingi ni etu. Hiyo ni jinsi ya kwanza. Kumbuka tumesema ya kwamba o rejeshi utumika kwa njia mbili. Njia ya kwanza huja kabla ya kitenzi ambayo ni ho ya hawali. Kisha njia ya pili tuseme ya kwamba ile o rejeshi uja kama tamati. Kwa hivyo tunasema ni o ya tamati. Tumaanishaje? Tuseme hii o rejeshi uja mwishoni mwa kitenzi. Kumbuka hii ya kwanza ilikuja kabla ya kitenzi, lakini hapa itakuja mwishoni mwa kile kitenzi. Mwishoni mwa kile kitendo katika sentensi ndipo utapata ile o rejeshi ya tamati. Mfano,
Gari lijalo ni langu. Gari lijalo ni langu. Bainisha, hapa linalokuja, ipo katikati. Hapa lijalo, ipo. Kumbuka o hapa, iko mwisho wa kuja hapa, lijalo. Mwisho wa kitenzi. Kisha wingi wa sentensi yetu, magari yajayo ni yetu. Weza sema pia sentensi nyingine kama hii. Mtoto ajaye, watoto wajao. Gari lijalo, magari yajayo. Kumbuka, tumesema ajaye hapa. Wingi itakuwa wajao katika ngeli ya hawa. Kumbuka pia tunasema kwamba hivi virejeshi huwa tunazingatia ngeli tofauti za Kiswahili. Hivyo Yesu ukasema kwamba hili ambao tutumia ngeli ya hawa ndio tutatumia katika ngeli ya kifi. Ni makosa. Kwa hivyo tunabainisha ngeli katika jedwali ambalo litaambatana na kazi hii. Kisha huo ni mfano wa kwanza wa kirejeshi. Kumbuka tumesema tutanguzia virejeshi aina tatu siku ya leo. Hivyo nambari ya pili kuna kirejeshi hamba. Na hiki kirejeshi ndicho ambacho tunasema kwamba kinazingatia aswa ngeli sana. Ngeli ya hawa mpaka ngeli ya pakumu. Tutatumiaje kile kitendo kirejeshi hamba? Utasema kwamba utumika kwa jinsi gani? Utumika kwa kuongeza ho mwishoni kulingana na ngeli. Kwa hivyo hapa lazima tuzingatie vile tunasema viambishi ngeli. Lazima vitumiwe katika kila ngeli. Hivyo tunasema kwamba utapata utofauti wakati unatumia kirejeshi amba ngeli kulingana na ngeli. Kwa hivyo si eti ngeli ya kwanza utatumia ambaye, hiyo nyingine utumia ambaye, ni tofauti. Mifano katika sentensi utasema katika ngeli ya hawa mtoto ambaye. Kumbuka hapa tunasema ambaye. Nataka unguzie hapa useme ya kwamba ambaye utumika tu katika ngeli ya hawa. Usije ukatumia ambaye katika ngeli nyingine. Utasema ambaye utumika peke yake katika ngeli ya hawa. Hawezi ukasema kitabu ambaye, itakuwa makosa, utakuwa umeboroga Kiswahili. Kwa hivyo utasema wingi wa sentensi hile ni watoto ambao. Mtoto ambaye, watoto ambao. Mwalimu ambaye, walimu ambao. Kijana ambaye, vijana ambao. Kwa hivyo tunasema ukizingatia ngeli, katika umoja ngeli ya hawa kirejeshi amba, utasema ambaye. Na wingi ambao. Kwa hivyo hapa tumetumia kirejeshi amba katika ngeli ya hawa. Ngeli ya kivi utasemaje? Utasema kitabu ambacho kimeraruka. Wingi itakuwa vitabu ambavyo. Kwa hivyo hapa katika umoja ni ambacho na ambavyo katika wingi. Diposa tunasema kila ngeli kuna utofauti ambao upo. Kwa hivyo utasema katika kile hawa ambaye, wingi ambao. Ambacho katika ngeli ya kifi, ambavyo katika ngeli ya kifi wingi. Kwa hivyo utasema ya kwamba ni utofauti pale. Kwa hivyo katika jedwali ambalo litambatana na kazi hii, utapata utofauti wote kutoka ngeli ya hawa hadi ngeli ya mwisho ambayo ni ngeli ya mahali, ngeli ya pakumu. Basi kuhitimisha kirejeshi aina ya tatu ambacho ni kirejeshi ndi. Huwa tunasema ya kwamba hiki kirejeshi ni kile cha kusisitiza, kutaka kusisitiza jambo ili ulionekane kwa uwazi zaidi. Utasema utumika kutoa nafsi. Kumbuka tumesema katika Kiswahili kuna nafsi tatu. Kwa hivyo hapo utatoa nafsi ili kusisitiza ile nafsi. Unataka ile nafsi isisitizwe zaidi. Utaitoa vipi? Kumbuka katika Kiswahili ngeli ya nafsi ya kwanza huwa tunasema mimi. Wingi sisi. Hiyo ni nafsi ya kwanza katika Kiswahili. Kisha nafsi ya pili utasema wewe, wingi itakuwa nyinyi. Kisha nafsi ya tatu utasema yeye, wingi itakuwa wao. Basi ukitumia kile kirejeshi ndi utatumia vipi kubainisha ile ngeli ama kuisisitiza ile nafsi ambayo umezungumzia? Utatumia vipi? Kama umetumia ndi utasema mimi ndimi, kumaanisha kwamba ni wewe si mtu mwingine.
aubainishe ama uzungumzie mtu mwingine, unasema mimi ndimi. Wingi itakuwa sisi. Kumbuka siwe peke yako, hasa unataka kujitaja kwa pamoja, mjitaje nyie. Kufuta sema sisi ndisi. Kisha katika nafsi ya pili utasema wewe ndiwe. Hiyo ni kusisitiza wewe ndiye huyu. Unaona? Nyinyi ndinyi hao. Unaona? Kwa hivyo utasema katika nafsi ya pili ndiwe, wingi ndinyi, katika wingi nafsi ya pili. Kisha nafsi ya tatu ambayo ni nafsi ya mwisho, yeye ndiye. Yeye ndiye. Wingi itakuwa wao ndio. Wingi itakuwa wao ndio. Kwa hivyo hapo tushasisitiza ile nafsi kwa kutumia kirejeshi ndii katika nafsi zote tatu, ambazo ni nafsi ya kwanza mimi sisi, wewe ndinyi, ndinyi, kisha kusema yeye utasema ndiye na ndio katika nafsi zote mtawalia. Kisha twasema pia kile kirejeshi ndii utumika kwa jinsi ya pili. Jinsi ya pili ni gani? Utumika kama kionyeshi au kiashiria ili kusisitiza. Kuonyesha huo unasemaje, kuna viashiria vya karibu, vya wastani na pia vya mbali. Kama unataka kuonyesha kitu kiwapi, katika kutumia kirejeshi ndii utasemaje? Utasema kwangu ndiko huku. Yaani unataka kuonyesha, kusisitiza, si mahala pengine mbali, ni hapa tu. Kwangu ndiko huku. Mwalimu ndiye huyu, si mwingine. Unasema mwalimu ndiye huyu, hautaki kutaja mtu mwingine. Unasisitiza kwa kusema yule mwalimu ndiye huyu. Kisha kitabu ndicho iki. Kitabu kile labda ulikuwa utafuta ndio iki umepata. Kisha kalamu ndiyo hii. Kwa hivyo utasema ya kwamba katika ngeli zote pia utapata tofauti katika kutumia kirejeshi di kuonyesha ama kama kiashiria katika kusisitiza jambo fulani. Naam. Kumbuka, ni muhimu kujua ya kwamba ni makosa makubwa kufanyaje. Hauwezi ukatumia kirejeshi hamba pamoja na orejeshi kwa pamoja. Hivyo vinatumika kwa jinsi tofauti. Hauwezi ukaingiza kirejeshi hamba na orejeshi katika sentensi moja. Kwa hivyo, virejeshi hivi vyote, kirejeshi hamba na ndii, na o, ndivyo virejeshi ambavyo tulikuwa tunazungumzia siku ya leo. Kwa hivyo katika jedwali ambalo litaambatanisha na kazi hii, utapata kubainisha basi katika ngeli zote matumizi ya virejeshi hivi vyote. Hadi wakati mwingine, kwaherini.